Mimi ningeuliza senators wetu, tafadhali. Tulimchagua sisi pamoja na governors, MPs, MCAs na president. Na sasa mmekaa sana. Mambo ya kupitisha formula ya vile pesa itakao katika counties. It's a very serious thing. Mumechukua munda. Mumechukua 9 times. Mumapoteza energy. Mumapoteza time. Hata Kenyans wamechoka. Na wanauliza, what are you doing? Iko kwa katiba. CRA wamesema vile pesa itakao. Na nyinyi kazi yenu is just to pass. Na pesa mkipitisha, munaenda kuangalia pesa inatumika na mna gani. Why now taking that wrong? Nyinyi mnaenda siasa. Tafadhali, kila county, mtauliza county, zote, muangalie kama CRA hii, imesema ile pesa mnatakiwa kupata ni hii. Na senator wamekataa. Tafadhali muulize senator wa kwenu. Kama ni hapa Kirinyaga, tunajua senator wetu ni Kibiro. Kama unakataza pesa ikuje kule, atakataza pesa iende kwake. Na CRA hii wanasema hiyo formula ni hii. Na nyinyi senator mnajua ni kulingana na watu vile wako. Na watu wamehesabiwa. How comes wakati tunapiga kura mnahesabu kura ya mtu? One man, one vote, one shilling. Kama wewe utaki watu na utaki pesa iende kwa watu, that means hata kura yetu next time 2022 tutaangalia wale watu wataki watu. Kama utaki pesa iende kwa watu, kwa wananchi, wewe unataka pesa iende mahali watu hakuna, na wewe unataka kura 2022. Sasa nikauliza wananchi, especially hapa Kirinyaga, mwangalie ni watu gani hao. You are wasting a lot of time, a lot of energy, argument for nothing. Na katiba iko CRA, wanasema formula ni hii. Yinyi kama Nairobi, munaambio pesa diyo hii. We Senator Sakaja, unakataa pesa. How? Na ulichagulio na watu wa Nairobi, wende ukaangalie hao na uchunge hao. Sasa wende unafunga, unasema hatutaki pesa, hakuna tabu Nairobi. There's a lot of problem in Nairobi. Na tunajua Nairobi kukuna watu. Na hii pesa tunataka iende kwa kila mtu apate haki yake. This is not your money, I can tell you, senators. This is taxpayers' money. Na munapoteza, mukikutana, munapata allowance. Mukikutana tena, allowance. Mukikutana mara 9, allowance. Now, mimi nasema, hiyo allowance yote mumepata na kuna kitu mumefanya. Tafadhali, ningeuliza hiyo pesa, murudishe. This is taxpayers' money. Na ningeuliza hiyo pesa iangalio, na nitaambia Kinoti aingie huko aangalie ni pesa gani na ni ngapi mumepata. So refund that money back. Wakati mtapitisha Senate, mpatiwe allowance yenu. But now you have done nothing. Na hakuna kazi mumefanya. Kwa hivyo tunataka pesa mara moja mupitisha.